Sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii mpya inaitwa Peke Yangu. Mtunzi anaitwa Frank Lebel kutoka The Story Lamp Company. Nambari zake ni 0769 51 0060. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mixi. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Karibu. Mapenzi ni hali ya kupenda na kuvutiwa sana inayojengeka baina ya mtu mzima mmoja pamoja na mwingine. Lakini vile vile haya mapenzi yanaweza kukufanya ukonde. Yanaweza kukufanya ufe, uumie, udharilike na hata ujione ufai kabisa katika dunia hii. Hasa pale ule unayempenda kwa dhati akibadilika na kukusaliti wakati bado moyo wako ukiwa unampenda sana. Sitasahau kabisa. Maana nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano mida ya 11 jioni. Nilikuwa natoka kazini naelekea nyumbani kupumzika. Sasa wakati nilikuwa naendesha gari, mara ghafla nikasikia kama kuna mabadiliko ya sauti ya gari yangu. Ndipo nikaamua kusimamisha gari kusudi niangalie tatizo ni nini. Nilifungua mlango wa gari na kuanza kushungulia kwenye uvungu wa gari. Na kumbe kulikuwa na njiti imenasa kwenye chuma fulani hivi ndani ya gari. Kwa hivyo ikapelekea gari yangu kubadilisha ule mlio wake sahihi. Sasa wakati nafungua mlango wa gari kusudi niendelee na safari, nikasikia kuna sauti ya kike inaniita, "Kaka. Kaka, tafadhali naomba subiri." Mimi nilikuwa sina majivuno kabisa. Nilikuwa namsikiliza kila mmoja na nilikuwa nacheka na kila mtu pia. Yule dada aliponifikia karibu yangu alianza kulia. Nikamuuliza, "Wewe dada, mbona sikuelewi? Yenu umeniita mwenyewe. Nimekusubiri hadi unafika alafu nafika unaanza kulia. Sasa mimi nikuelewe kitu gani hapo?" Yule dada akaanza kuzungumza. "Kaka yangu, kiukweli naomba msaada wako. Tangu siku ya jana sijaweka chochote tumboni. Wazazi wangu wana shida sana kule kijijini. Naomba msaada wako hata wakazi yoyote ile nipate msaada kutoka kwako kaka. Na Mungu atakubariki sana." Yale maneno ya yule dada alinipatia huruma kubwa sana katika moyo wangu, mpaka nikawa mpole pale pale. Ndipo nikamuuliza yule dada, "Lakini dada, mbona wewe ni mchafu hivyo? Angalia nywele zako, angalia nguo, hata ufui. Yaani hata ujijali mwenyewe, huone kama itakuwa ni ngumu sana kwako kufanya kazi na mtu yeyote ukiwa mchafu namna hiyo." Yule dada akanijibu kwa kiwa anasema kwamba eti hali alikuwa ni maisha tu. Hakuwa na pesa hata ya kudondoa sabuni, lakini akipata kazi hawezi kuwa mchafu vile. Atakuwa anapendeza sana. Kutokana na maneno hayo ya yule dada, ikanibidi tu nimchukue kusudi niende naye kwangu kusudi awe mfanyakazi wangu wa ndani, ili niwe naweza pia kupikiwa, kufuliwa nguo zangu na hata shughuli nyingine za pale nyumbani. Tulipofika nyumbani alishangaa sana kupaona, maana nilikuwa na nyumba nzuri halafu ni kubwa sana. Sasa alipokaa sebuleni nikamuuliza, "Dada, hivyo naitwa nani?" "Mimi naitwa Elvila. Na weweje?" Nikamjibu kwamba mimi naitwa Yenda. Nilimwonyesha mazingira ya pale nyumbani kwangu. Nikamwonyesha pia na chumba chake cha kulala. Elvila hakuamini kabisa kama ameipata hiyo nafasi. Ndipo alianza kulia huku akiwa anasema, "Kaka Yenda, Mungu akubariki sana kusema ukweli. Mungu akubariki. Umenisaidia sana kutoka kwenye maisha ya dhiki. Asante sana kaka Yenda." Nilimwambia, "Usijali. Lakini cha msingi uwe na heshima, upende kazi yako, ndipo utaishi vizuri na kwa muda mrefu." Yule dada alikuwa mchapa kazi sana maskini. Na alikuwa anapika chakula kitamu mno. Kumbe nikaacha chakula hotelini nikawa nakula nyumbani kwangu. Alijitahidi sana kufanya kazi mtoto wa watu. Nguo zangu anafua muda mwafaka. Mpaka sasa nikaamua kumpatia pesa anaenda na yeye kufanya manunuzi yake, labda nguo mpya ama kuwatumia wazazi wake kule kijijini. Siku moja nikarudi nyumbani usiku nikiwa na njaa sana. Elvila aliamka na kisha kunipakulia chakula na kisha akazungumza, "Kaka Yenda, lakini leo mbona umechelewa sana kurudi?" "Ni kazi tu za ofisini zilinibana kidogo." Nilimjibu vile na kisha akazungumza,
Nyumba ni kubwa sana kaka. Usiku naogopa kukaa peke yangu. Alikuwa anazungumzia vile wakati huko akiwa ndani wakiacha chakula. Maana nilikuwa nimemwamsha kutoka usingizini. Kwa hivyo alikuja akiwa amevaa kanga moja tu. Sasa kipindi akiwa anapakua chakula, bahati mbaya kanga yake ilinasa kwenye meza. Sasa wakati anaenda kwa mbele kanga ikadondoka. Nilikuwa namtazama kwa macho yangu. Elvila aliona aibu. Akaina maraka na kisha akajifunika tena ile kanga. Mimi muda ule nilikuwa nimeshikwa na butwa. Manombo lake lilikuwa nzuri sana yule dada. Elvila kazungumza. Kakaenda, naomba unisamehe. Najua nimekukosea nidhamu. Nguo kuanguka alafu nimebaki na nguo ya ndani tu. Naomba nisamehe. Lakini nakuahidi kwamba hiki kitu hakitoweza kabisa kujirudia tena. Wakati akiwa anazungumza vile, mimi mawazo yangu yalikuwa mbali kabisa. Maana nikajikutana kwa nampenda ghafla tu yule mfanyakazi wangu wa ndani. Na kisha akazungumza. Bosi, mbona unijibu tena? Ama ndo umekasirika? Naomba nisamehe basi. Nilimwangalia tu Elvila kwa jicho la mahaba. Akaniangalia pia kwa jicho zuri la mvuto tukiwa wawili tu mle ndani. Nikataka kumkumbatiana, kumsogezea karibu yangu. Lakini nafsi ilianza kukataa kabisa. Ndipo nikaamua kujikaza na kisha nikamwambia, usijali Elvira, nimekusamehe kabisa, maana hujafanya makusudi kudondosha nguo. Lakini jitahidi sana kuvaa nguo ndefu wanapokuwa sebuleni. Kama wageni wangu wangekuwepo hapa, singeniaibisha leo. Kesho yake wakati nipo kazini, akili yangu haikuwa sawa kabisa. Maana nilikuwa namfikiria sana Elvila, sababu mapishi yake nilikuwa nayapenda sana. Uchapakazi wake wote nilikuwa naupenda, na alikuwa ni mchangamfu sana vile vile. Umbo lake ndio lilikuwa ni balaa kweli kweli. Kwa hivyo nikapata wazo la kumwambia tu awe mpenzi wangu, lakini baadaye awe mchumba, kusudi baada ya muda ni muoe na kisha tujenge familia yetu. Lakini kwanza tena nikaanza kuwaza, huyu dada nimekutana naye barabarani tu, yani sijui kabisa historia yake ya maisha. Sasa si anaweza kunikosti baadaye mimi. Kipindi ndipo nafikiria, alikuja tajiri mfanyakazi mwenzangu pale ofisini huko akiwa anasema, maisha kaka, wewe noma kabisa. Yani wewe sio mtu wa mchezo kabisa. Nikamuuliza, kwa nini unasema hivyo kaka? Niliuliza vile uko nikuwa na tabasamu tu. Kaka, juzi bwana nilienda pale kwako nikakuta upo. Lakini mara baada ya muda akaja mke wako. Aisee, umepata mke mzuri sana mwamba. Anaongea kwa upole. Anajua kukaribisha. Alafu akanikaribisha chakula, aisee chakula anajua kupika, sio mchezo. Kakaenda muangalie sana huyo. Ana shepu nzuri la kuvutia. Na urembo aliobarikiwa sasa. Hongera sana kaka. Una bahati sana kupata mke mzuri ese. Nilishaka sana. Nilishaka mpaka rafiki yangu tajiri sasa ikabidi aniulize. Kaka, mbona unanicheka hivyo? Ama nadanganya? Labda ni ndoto tu nimeota jini nini? Hapana bana. Yule sio mke wangu. Ni msaidizi tu wa kazi zangu za ndani. Rafiki yangu alishangaa sana. Ikabidi nimuulize. Vipi kaka, mbona unashangaa? Akasema yule dada alivyo mrembo vile au mfanya kazi tu wa ndani? Hapana. Mimi siwezi kabisa kuamini. Amini hivyo kaka. Baada ya tajiri kuondoka, nilikaa chini tena nikiwa nashika kichwa changu tu niko nafikiria. Nikaona ni bora tu nimuoe yule dada. Maana kila mtu alikuwa anamsifia tu. Sasa ni bora tu nimweleze ukweli kusudi awe mke wa nyumba yangu. Nilipofika nyumbani nikashikwa tena na uoga. Nafsi kakataa kabisa kwamba nisimtongoze. Sasa wakati akiwa ananipakulia chakula, nikachukua kijiko nikapakua wali kidogo na kisha nikamwambia, Elvila njoo nikulishe kidogo. Jamani kaka, unilishe kwani mimi nimekuwa ni mtoto? Nikaishiwa nguvu kabisa. Maana nilikuwa nataka nianze kidogo kidogo kusudi nimteke akili yake. Alivyoona nimenuna, yeye akaondoka akiwa amenuna vile vile. Mpaka nikaanza kuona aibu sasa. Wakati niko chumbani kwangu nilikuwa nimelala mida kama ya saa 9 usiku, niliota niko na Elvila kitandani. Tulikuwa tunacheza mechi. Na kumbe ilikuwa ni ndoto tu. Na kibaya zaidi, asubuhi nikajikuta nikiwa nimejifunga goli mwenyewe. Kesho yake sasa ikanibidi nijipange kabisa kusudi nimweleze ukweli, kwa sababu nilikuwa naona kama siku zinaenda
alafu simwambi chochote kile jinsi ambavyo nilikuwa na mahitaji awe mke wangu wa ndoa. Nakumbuka ile kwa usiku wa saa 7. Nikafungua mlango wangu polepole kusudi nimfuate mpaka kwake. Lakini sikutaka kabisa asikie kusudi nilale pale pale kitandani kwake akistuka na nikuta pale pale tu niko naye. Nilienda kwa kunyata nyata. Nikanyata polepole. Nilipofika nikachungulia kwenye mlango maana kwenye kitasa kule kwa na kitabu kinaonyesha ndani vizuri. Sikuamini kabisa macho yangu kwa kile ambacho nilikuwa nakiona. Kumbe Lovila alikuwa apende kabisa kulala na nguo. Alikuwa azimita. Kwa sehemu zake zote nyeti za mwili zilikuwa wazi kabisa. Sasa wakati nilikuwa namtazama uvumilivu ulinishinda kabisa. Kwa nikafungua mlango wake polepole kusudi asisikie. Yeye alikuwa uchi kabisa. Na mimi muda ule nilikuwa naingia kwa kunyata chumbani kwake. Nilipoingia ndani nikakuta yeye akiwa ametanua miguu yake. Yani alikuwa ametupa kule. Alikuwa amejiachia kule kweli. Akili zangu za kichwani zikahama kabisa. Nikaanza kutumia sasa akili nyingine kufikiria. Yeye alikuwa amelala akiwa mtupu kabisa. Kwa hivyo mimi nikapata wazo la kwamba nivunge zangu zote nibaki mtupu kama yeye. Nilifanya vile kwa kuhisi labda pengine atanionia huruma kusudi anipe. Ndipo nikaanza kuvua nguo zangu zote. Wakati nimevua kila kitu sasa nataka kulala. Nikamwona Elufila akiwa anajigeuza upande wa pili. No. Niliogopa sana nikashtuka. Na kisha nikakimbia kulala chumbani kwangu. Sasa wakati niko chumbani kwangu kumwili wangu umechemka sana. Nilikuwa natamani kucheza mechi usiku ule. Nikashindwa kabisa kupata msaada. Ndipo nikaingia bafuni na kisha nikapaka sabuni mkononi na kuanza kujifurahisha mwenyewe. Sasa kwa yule binti wangu wa kazi alikuwa analala akiwa katika hali ya utupu. Kwa hivyo basi alipoamka tu asubuhi akakuta nguo zangu ziko pale karibu na kitanda chake. Maana mimi nilipovua wakati niko nakimbia niliziacha nguo mle mle chumbani mwake. Sasa Lovila alipoziona zile nguo akajiuliza maswali kwamba hivi kaka yenda limebaka jana usiku au maana nguo zake ziko shobade kwangu zimefuata kitu gani hapa na kama atakuwa mizeleta kusudi nimfolie bila maana hajagonga hodi na amenichungulia jinsi nilivyokuwa nimelala uchi jamani na hajawahi kunipatia nguo zake za ndani nifue. Inakuwaje sasa leo amezileta? Lovila alianza kukagua mwili wake kama labda nilimfanya kitu kibaya bila yeye kupenda. Lakini hakuona chochote kile ambacho alikuwa amefanyiwa. Akanifuata akiwa analia huko akiwa anasema, "Kakaenda umenifanyia kitu gani jana usiku?" Nikamjibu kwa na uoga kule kweli. Kwani kuna kitu gani? Yaziongoza nani? Ah jamani. Hata mimi asubuhi naamka nakuta kwamba sina nguo katika mwili wangu. Wakati nilala nazo, nashangaa kuona unazo wewe. Umenivuaje sasa Lovila? Lovila kanijibu. Kakaenda hata mimi nashangaa sana sijui kuna wachawi mo ndani. Nikamwambia basi tu. Kama kuna lolote baya tutajua tu. Wakati tumekaa kwenye kiti nikawa najisemea katika moyo wangu. Yaani kwa jinsi huyu dada alivyo huyo. Lazima nimpate tu. Lazima nimpate tu kusudi awe mwanamke wangu wa maisha. Nampenda sana. Na nitampatia moyo wangu wote. Je? Kilichoendelea? Tukutane katika sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda.